Sasa hatimaye leo tumefika siku ambayo komito imesomwa. Kile ambacho kila mtu alikuwa anasubiria kusikia, huo uhaini ni uhaini wa aina gani? Hii kesi kwa maoni yangu na kwa maoni ya chama chetu inathibitisha mambo kadhaa. Cha kwanza, tuna viongozi ambao wanatumia rasilimali za nchi hii hovyo sana kwa manufaa yao ya kisiasa. Hilo la kwanza. Tuna viongozi wasiokuwa na utu. Hilo la pili. Tuna viongozi wasiokuwa na heshima na nchi hii, na lazima waondoke. Lazima waondoke madarakani kwa njia za kidemokrasia ili kurestore nchi hii kwenye heshima. Wameogopa hata kuacha hao mashahidi wao wanaoamini wanaweza kuwatumia kumhukumu mtu kunyongwa. Watanzania wawapime, kwa sababu hii kesi ni kesi ya jamhuri dhidi ya Tundu Lissu. Ni sisi wote wa Tanzania kama jamhuri tunamshtaki Tundu. Kwa hiyo walipaswa waache Watanzania wasikilize. Lakini vile vile mmemsikia Tundu mwenyewe anasema hii ni kesi ya uongo ya kisiasa. Hata alipotaka kutaja mashahidi wake wameogopa, wamezuia. Sasa sisi kama Chadema tumejitolea kuhakikisha nchi hii inabadilika, na tunajua kwenye kujitolea kwa aina hiyo kuna gharama kubwa tutalipa, na tuko tayari kulipa gharama hiyo. Lakini ili mradi nchi hii irudi kwenye njia sahihi. Wakoloni walitunga sheria ya kuuza na kununua binadamu. Kama binadamu wangekubali kwamba hii ni sheria kwa sababu ipo, wakaendelea kuuzwa na kununuliwa, mpaka leo sisi watu weusi tungekuwa tunanunuliwa na kuuzwa. Walipo defy sheria mbovu, draconian laws, ndio mabadiliko yakatokea. Afrika Kusini kulikuwa na sheria ambayo inatambua mtu mweusi kama nusu binadamu. Kuna barabara ambazo watu weusi hawaruhusiwi kupita. Kuna shule watu weusi hawaruhusiwi kwenda. Wakina Mandela na ANC wasinge defy leo pale Afrika Kusini ambako Watanzania tunakimbia kwenda kila mara, tusingekuwa tunaenda, kwa sababu ingekuwa nchi ya makaburu, na makaburu walikuwa hawatambui watu weusi kama binadamu.